Chibazi! Super! Kwani ulizaliwa karibu na miwa? Because you are sweet. Okay, nipatie kutu 1 minute. Niongee na wewe kidogo tu. Dakika moja kufanya nini? Nataka tu kukuongelesha. Ai, be humble. Sasa, kinyangarika kama wewe, naenda wapi na wewe? Oh my God, God forbid. Naenda wapi na wewe? Nikupeleke wapi? Uko na pesa? Niangalie, uko na pesa? Hata kama mimi nitachiuma ulimi, wacha nijaribu. Uko na fuluzi? Hapo ndio nilijaribu mara ya kwanza. Oga obina, nilikuambia 100k. 100k ni kidogo, sasa wewe fanya hivi. Ongeza 10k kwa hizo 100k, nitakuja hata saa hii. Hey, sawa. Yes. Kwa sana. You can never, you know you cannot make it. Can I take you for a juice drink? Yes, if you don't take it. Wana, wana si wajinga, wana. Wale gula.